website ambayo imekuja sasa hivi, na ndani ya website hii unaweza ukajipigia pesa. Ndani ya website hii unaweza ukajipigia pesa ya kutosha kwa njia ya kurifa watu, na registration yake ni rahisi sana. Utaklik link, then utaandika email yako, utachagua njia ya malipo kati ya benki au crypto. Then baada ya kujiunga, dashboard yako itakuwa namna hii. Then ni airdrop, website hii ni ya airdrop ambayo inafahamika kwa jina la Ella.Fund. Kwa hiyo pale utakapojiunga tu utapewa bonus, ambayo bonus hiyo ni bonus ya $100 Ella. Okay, na kama tunavyojua airdrop zilivyo, unachotakiwa ni kuingia kila siku na kuweza kujoinisha watu kila siku. Okay, then baada ya kuwa hapo, ukishakuwa online, utazidi kuingiza pesa kama jinsi inavyoonekana sehemu hii. Unaona jinsi inavyohesabu $1 na kwa inahesabu tu kila muda, nazidi kujipatia pesa. Kwa hiyo leo nataka nikuonyeshe, ukiunganisha mtu mmoja utapewa $20. Ukiunganisha watu wawili utapewa $40. Watu watatu utapewa $60. Na ukiunganisha watu watatu, basi unaweza ukatoa hela yako ya mwanzo, okay, ambayo ni $100. Limit ni kuanzia watu watatu tu. Then baada ya watu watatu utapewa $100. Utaweza kuwithdraw kwenye wallet yako. Sasa leo nataka nikakuonyeshe jinsi ya kuweza kuwithdraw $100 kwenye wallet yako ya Trust Wallet. Ukiingia sehemu ya withdraw, utakutana na sehemu hii ya kuweka wallet. Kwa hiyo sehemu hii utatakiwa ujaze wallet yako, then uta request payment. Ukishaweka wallet yako uta request payment kama hapo. Then baada ya hapo, kuna kama hujui kufungua how to get wallet address, basi uta click sehemu hii. Kama hujui how to get wallet address, sehemu hii hapa. Kama una tatizo lingine la kiufundi, basi support email iko hapa, na pia Telegram channel iko hapo kwa support. Then ngoja tuone how to get wallet address. Okay, maana kwa Trust Wallet unaweza usikute hizi coin za Ella.Fund. Hizi coin za Ella unaweza usizikute. So namna ya kuweza kuzipata ni vipi sasa? Takwenda pia kukuonyesha kwenye Trust Wallet yangu jinsi ya kuweza kuipata hizo coin za Ella.Fund. Kwa hiyo block list, how to add Ella.Fund token in Trust Wallet. Step ya kwanza uta create Trust Wallet. Okay, step ya kwanza uta create Trust Wallet hapo. Kama hauna uta download, then kisha create Trust Wallet yako, utaingia sehemu ya receive. Okay, baada ya kuingia sehemu ya receive utachagua asset ambayo utaandika sasa hiyo Ella.Fund. Custom Ella.Fund utaiandika custom token. Step hizi nitakwenda kuonyesha, then utachukua address hii hapa, utaicopy hii address ya hapa, then utakwenda kuingiza kwenye Trust Wallet yako. Baada ya hapo utachagua network. Ukishachagua network utachagua Polygon, then utapaste ile address. Baada ya hapo document na majina, name itakuja, symbol itakuja, na decimal itakuja yenyewe. After that uta click done, utakuwa umeshamaliza kutengeneza hiyo. Then kinachotakiwa sasa, ukishamaliza hapo, unakuja unaweka address yako hapa, una paste address yako, then
ukisha paste address yako sehemu hii, address ukisha paste sehemu hii, unachotakiwa sasa kufanya sasa ni click sehemu hii ya request payment. Kwa nitagusa sehemu hii, this agent will reach why. Kwa hiyo kama jinsi inavyoonekana hapa kwenye payment. Ukiangalia hapa hiyo date hiyo hapo, star hiyo, method matic, wallet address yangu ndio hiyo, sum of 160.94 Ella$, status waiting au pending, tax form bado, kwa maana bado haijalipwa. Okay, then should wait. After payment I will be back to you, and baada ya kulipwa nitakuja kuonyesha kama tayari imeingia pesa au bado haijaingia. Okay, sasa nakwenda kukuonyesha tena jinsi ya kuweza kuingiza Ella.Fund kwenye trust wallet yako. Hapa hatua ya kwanza utafungua wallet yako, then ukishafungua wallet yako, kinachofuata uta-click sehemu hii ya receive, uta-click sehemu hii, then uta-search token hapa ambayo unatakiwa sasa kusearch Ella.Fund. Lakini tayari kwangu mimi nilishaingiza hii Ella.Fund, kwa hiyo lazima tu itaonekana sehemu hii hapa. Na kama jinsi unavyoona tayari balance yangu imeshaingia Ella.Fund 1.6 160 hiyo tayari imeshaingia. Kwa hiyo unachotakiwa sasa kufanya sehemu hii, uta search token ambazo unazitaka. Kwa hiyo ukishaona namna hii kwamba hakuna, unachotakiwa kufanya uta click sehemu hii hapa, uta click sehemu hii ambayo imeandikwa add custom token. Kwa hiyo uta add custom token kama hapa, uta click hapo, then ile address ambayo umeicopy kule, ile address uliyoicopy kule kwenye jinsi yao, kwenye website yao, utakuja kuipaste ile address sehemu hii hapa. Baada ya kuipaste ile address, utakuja utabonyeza sehemu hii, utachagua hapa polygon, then ile address yao ukiiweka hapo, jina lake litakuja, na after that uta click done, utakuwa umemaliza. Okay, hiyo Ella.Fund 160.99 Ella. Una njaa? Hadi kufua nimeshiba. Chai iko wapi? Mimi nimeshakula chai na maziwa. Chai? Uje ni chai? Bado mimi. Uje ni chai? Ila kuna mafuta.